Vibe ya kutosha. Tumefika hapa, energy ya kutosha. Club Elevate pale. Yeah, nadhani utakuwa na mazingira yake sio mageni sana kwako. Unajua watu hapa walivyo, energy yao lakini pia vibe yao. Yeah. Mwambie chochote kutoka kwako na wewe jinsi hapa kwa. Ah, bidu avunje historia, avunje historia ya Kigoma. Yeah. Waseti baza ya usi bwana. Bidu ajae sana watu wa chuo, watu wa matrap au vipi bwana. My sister do. Tuone warembo wa Mwanza au si bwana, sio wengine mabachela. Tuangalie angalia wachumba kidogo. Yeah man. Mimi ndo naweza nikabahatika. Okay. Yeah. Walimu wale of the crowd ambao unaielewa sana ni Mwanza, na hata last yeah. Si post yako WhatsApp nimeona pia ulikubali yeah. Sana ile ambayo ulipokea kutoka yeah. Pale sauti. Yeah. Why inakupokea ina hivi na unafeel aje ukiwa hapa? Hai, na inaonesha kwamba mziki unafika mbali, umeelewa, kutoka Dodoma dam mpaka huku, umeelewa. Na hapa naoneshia kwamba ili jiji ni la hip hop au bwana, tunapenda sana mziki wa rap. Of course mziki wangu au bwana, kwa hiyo na naamini Mwanza na mashabiki wengi, kwa hiyo yeah man, tutakuwa hip hop. Hip hop is dead, no mmoja kati ya ngoma yako, lakini tunaona hip hop yeah. Pia imekuleta Mwanza kwa ajili ya Nandi Festival. Yeah. Unaweza kutuambia nini kuhusiana hiyo? Ah, kuhusiana na hip hop is dead ni nyimbo ambayo imeainisha kwa kina changamoto ambazo zinapitia hip hop, ambazo zikifanywa kazi hip hop utafanya vizuri kwa ujumla. Lakini kiongelea kwa individual mmoja anafanya vizuri, bila nasafanya vizuri, kata afanya vizuri, nyafanya vizuri. Kila mtu anafanya vizuri kivyake, lakini collectively kwamba hip hop kwa ujumla ikufanya vizuri kama muziki wa Bongo Flava. Ukisikiliza zaidi vitu ambavyo nimeviongea mle vinaonesha kwamba vikifanywa kazi hip hop utafanya vizuri kwa ujumla, itatengeneza nafasi ya kuleta wasanii wapya na kufanya yani chachu msiju unanielewa, na kuongeza catalyst kwenye muziki wetu. Kwa hiyo yeah man. Okay, Amoni siku ambayo official Kiba alivyokuwa akizindua vipindi katika redio yake ulikana yeah. Pale na alikutaja sana mkao na hype pamoja. Yeah, yeah. Lakini jana pia kwenye tukio la uzinduzi wa TV unaona Amoni. Ah, kwa bahati mbaya jana kwa mkia leo au juzi kwa mkia jana. Bahati mbaya mimi nilikuwa niko Dodoma. Jana nimefika asubuhi tumeenda kwenye press ya Nandi. Baadaye nilikuwa najiandaa, umeelewa. Kwa hiyo bahati mbaya umeelewa. Ratiba tu zimeingiliana, lakini tuko pamoja na Crown Media na watu wote pia. Yeah, man.